Karibu sana. Oho. Oh, happy birthday. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Agnes. Happy birthday to you. Thank you. Thank you. Karibuni sana. Yes, sir. Naona sasa hapa kumekuwa na wageni watu wengine ambao watu wajui. Na tuweza kuwajua. Tuwatambulishe. Tuwatambulishe siku ya leo. Sasa si musoge hivi nyinyi wenye nawajua. Sisi. Hata ungekuja hapa katikati. Hebu pita na hapo katikati. Yes. Oh, thank you. Thank you, babe. Thank you. Yes. Atola be? Babe. Aha. Uyu ndiye mpenzi wangu wa maisha. Yes. Na bwanangu. Yes. Wewe cha mosi mzee kijana wangu. And then na uyu ni aunti yangu. Aha. Ana bake cake. Anaitwa Lois Kamau. Oh. Yes, of Locum Cakes. Yes. Mm. Amesimama.